How are you at home? How is the family doing at home? Tunaendelea vizuri, tunashukuru, tunaosha mikono, na tunajaribu kuhimiza watoto, hasa wakati huu ambapo tuko na watoto nyumbani, hata kama wanaenda nje, wasitoke nje ya compound, wacheze tu hapo ambapo bado tunawaona, na wakirudi kwa nyumba, wanaosha mikono. Na wako na furaha nyumbani, unaona kama wako na furaha? Saizi watoto kwanza samba sasa saizi kwamba. Na wewe kwanza unajua unakuwa unafurahisha sana. So they love you. They love. So lazima wapiga mahali hapa waone na more excitement. Because for the last 2-3 weeks hawatokani nyumbani. So naona watoto kama saa hii wanafurahia. Lakini tunajaribu kuwahimiza sana. Sana. Mambo ya usafi, mambo ya mchezo, tembea tembea nje. Mara nyingi ya kutoka hata kutuma kutuka ambaye mask na wameshaelewa what corona is. And God is with us. Wapatie matumaini sana sana kwa sababu nyumbani unajua unaweza fikiri corona iko hapo inatungojea. Lakini haiko nyumbani hapo kwa mlango. Mungu wetu anatujali. Lakini tujikinge, tujikinge. Naomba pamoja kwa familia. Kitu ya kwanza hata saa ile father alikuwa anakupigia simu ilikuwa kwa maombi. Every day from 7 lazima tupitie sala yote ya rosari. Na nyinyi mko watu wa encounter kwanza, mimi nafurahi sana kwa sababu nafikiri naona kama mnapenda na moyo mnapendana sana. Huyu nampenda sana. Na wewe unampenda huyu sana. Sisi tulifanya marriage, tumefanya marriage encounter, tumepitia yote. Sasa hii so sasa tuko nyumbani, labda kwa familia kama nyinyi bwana na bibi, kuna wakati hamjazoea kukaa sana pamoja. Kwa hivyo sasa unaweza waambia tu labda neno moja ili wapendane, watafute namna ya kuzungumza. Unaweza waambia kina mama na kina baba namna gani? Because I can also pray and then I bless them. Wakati huu ambapo tujazoea hiyo hali ya kuwa pamoja, kila mtu amezoea kuamka anaenda kazi tunakutana jioni. Wakati huu inakuwa pengine ni changamoto kwa sababu mtu anajea, but you can create something. Kama sisi jioni watu natoka hapo na kamba, tunaruka pamoja kama familia. Wow, what beauty. Tunaruka kama familia, so to remove that tension. Na mzee na mshukuru kwa maana tunasaidiana, hata anasema leo hata mimi nifike, so tunafanya hayo. Hata unaenda kusaidia. That is what what a marriage encounter taught me. Nilijua mambo mingi sana kwa sababu jukumu zote si za mama. Na kusaidia ni kusaidiana. Na mwisho. So hata kina mama tuweze kuelewa waume wetu kwa sababu hawajazoea kukaa. Kwa hivyo tuwape hiyo space. Hiyo space ya kia anataka kukiona, anataka kunyamaza, tumuache tu anyamaze, lakini tunajaribu kumuengage na anasomesha watoto kidogo kidogo. So kwa sasa tunapatia baraka kwa familia zote ili waelewe kumwalika Kristo na kupendana na kusaidiana. So asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana. Kama ningekuja hii tunawapatia wale ambao wana shida kama vile mmetoa, na tena baraka za Mwenyezi Mungu ili hata upendo ukamatane, ushikamane. Mungu abariki familia zote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwasalimu kutoka mbali popote walipo. Asanteni sana.